Kuna huyo mmoja alikuwa sasa anaogelea. Wakati umenikumbusha? Ndio. Wakati anaogelea? Sasa unatoka unajua maji bonde liko chini. Ndio. Anarudi nyumba anakimbia anaruka. Sasa alikuwa kama wewe ndio mbangu hujakata. Sasa akati anaruka. Sana kimbia kifika juu sana jajia hivi. Watu wale wengine wakatizama kwa sababu kumbe anakangiri maji kabusha. Watu kushuka chini anakishepa, anakishepa, anakishepa. Shoto kwa hivyo. Nanga semaje? Ale dada dadangu. Ndio kama vile hajakosea. Nanga semaje? Umfanya na mama mjomba. Naomba ninyonye. Mwenyezi Mungu katupa makario, katunyima maziwa. Ndio. Mimi na chuchu. Raba ulikuweka kwenye kario langu kaya hapa. Mjomba bwana. Nakupenda sana mjomba wangu. Nakubali. Jamaa sasa hivi jamaa. Rehema. Nipe na mjomba wangu. Dada yangu amejua kuzaa.